County Senator David Musila has petitioned the national government to protect the Kitui South residents from recurrent banditry attacks by armed gangsters from Tana River County. He regretted that recurrent attacks have so far claimed the lives of 15 people from Kitui County this year alone. He said the attacks have been perpetrated along the area stretching from Kitui Game Reserve to Tseikuru in Mwingi. The senator said that Kitui County was not prepared to lose more lives through such acts of violence. Na mimi nataka kushukuru hawa askari ambao wanajitoa kila siku kulinda wananchi wetu hapa kwa mpaka. Na hii ni heshima kwa sababu watu wetu wanalala msituni na hawa wanalala wakichunga watu. Kwa hivyo nataka kutoa shukurani kubwa sana kwa serikali kwa sababu ya kuajiri vijana wetu kama National Police Reserves. Na hawa vijana ni watoto wetu. Na kwa hivyo nashukuru na nafikiri kwamba serikali itaongeza ili tuwe tunaweza kulinda watu wetu.